Riadha kwanza ni mmoja wa michezo ambayo tunaweka nguvu sana. Kama unavyojua azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na azma yake binafsi kabisa ni kuhakikisha tunaweka nguvu nyingi kwenye michezo. Na kama unavyofahamu juzi tu Geay alirudi hapa, ameshika nafasi ya pili kwenye Boston Marathon, na Simbu ameshika nafasi ya pili pia, ya pili ya tatu kule Japan. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba riadha ndo mchezo ambao tuna nafasi kubwa sana. Mtu akishika nafasi ya pili, uwezekano wa kushika nafasi ya kwanza upo. Na kama ulikuwa unaangalia kwa mfano Boston Marathon, kama kungekuwa na kilomita mbili zaidi, Geay angeshinda ile kusema kweli. Kwa hivyo na sisi kama serikali tumeona kwamba huu ni mchezo ambao unaweza kutuletea sifa kubwa, kwa sababu gold medals ziko katika mahali pa mkono wetu unaweza kupafikia kabisa. Kwa hiyo tunaweka nguvu nyingi, tunawasaidia wanariadha wetu kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya Olympics mwakani. Mheshimiwa Speaker, nategemea naye pia kwenye jimbo lako aje ashuhudie siku moja marathon pale. Inshallah. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante.